Karibu tuendelee kupeana taarifa na update juu ya yale yanayoendelea tokea ndani na nje ya nchi. Asante sana kwa ambaye umekwisha subscribe, na ambaye bado, tafadhali ni kusii ubonyeze sasa maneno subscribe kisha alama ya kengele. Baada ya chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kufunguliwa rasmi na mahakama kuendelea kufanya shughuli zake za kisiasa, sasa watu wengi wamekuwa wakitolea macho kwa huru kwa mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu, ambapo tukianzia nyuma kidogo ni kwamba Aprili 16 Chadema ilitoa taarifa kwa umma ya Tundu Lissu kukutana na mjumbe maalum wa Jumuiya ya Madola Lazarus Chakwera ambaye alitumwa Tanzania kwa lengo la kuitafuta amani. Tukianzia hapo ni kwamba Chadema walitoa taarifa kwa umma ambayo ilikuwa inasomeka: taarifa kwa umma. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinawataarifu wanachama wake, wafuasi na umma wa Tanzania kuwa wakili Paul Kisabo amemtembelea mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu katika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam. Katika mazungumzo yao wamejadili kwa kina mwenendo wa kesi mbalimbali zinazomkabili Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na zile zinazoendelea dhidi ya chama. Aidha, Mheshimiwa Tundu Lissu ameeleza kuwa tarehe 15 Aprili 2026 alipata fursa ya kukutana na Mheshimiwa Lazarus Chakwera, mjumbe maalum wa Jumuiya ya Madola, na kuwasilisha kwake masuala yafuatayo muhimu kwa mustakabali wa demokrasia na utawala wa sheria nchini. Moja, kwamba kesi ya uhaini inayomkabili inatokana na msimamo wake wa no reform no election, na hivyo kusisitiza kufutwa kwa kesi zote zinazomkabili na chama pamoja na utayari wake wa kushiriki mazungumzo akiwa huru. Mbili, kufanyika kwa uchunguzi huru wa kimataifa kuhusu matukio Oktoba 2025 kupitia taasisi kama SADC. Tatu, uwepo mazingira wezeshi kwa mazungumzo ya kweli na utekelezaji wake. Nne, uwajibikaji wa kitaasisi kwa waliotokea Oktoba 2025, hususan kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa INEC na TCRA, sambamba na kurejea ripoti ya Jaji Nyalali 1992. Tano, kufanyika kwa mageuzi ya vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuzingatia ripoti ya Jaji Chande 2023. Sita, mabadiliko ya mfumo mzima uchaguzi, ikiwemo kuundwa kwa chombo kipya huru cha kusimamia uchaguzi kwa kuzingatia ripoti mbalimbali za waangalizi uchaguzi kuanzia 1995 mpaka 2025 pamoja na ripoti za Jaji Warioba na Jaji Nyalali. Saba, umuhimu wa kupatikana kwa katiba mpya. Aidha, Mheshimiwa Lissu amepatiwa nakala ya uamuzi wa mahakama ya rufani uliotolewa Aprili 15, 2026 unaoruhusu chama kuendelea na shughuli zake za kisiasa. Baada ya kupitia uamuzi huo, ametoa wito kwa wanachama na Watanzania kwa ujumla kujiandaa na hatua zinazofuata za kisiasa, akisisitiza umuhimu wa maandalizi ya mikutano ya hadhara. Chadema kinaendelea kusisitiza dhamira yake ya kupigania haki, demokrasia, utawala bora na maslahi ya wananchi kwa njia za amani na kisheria. Taarifa hiyo ilitolewa Aprili 16, 2026 na Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi Chadema. Sasa, kufuatia hatua ya Chadema kufunguliwa huru kufanya shughuli zao za kisiasa, wengi wamesema huenda kinachofuata sasa ni Tundu Lissu kufutiwa kesi zinazomkabili ambazo yeye anadai ni za kisiasa na kuachiwa huru, kwani kwenye mazungumzo na mjumbe Lazarus Chakwera, Lissu amesema yuko tayari kukaa kwa mazungumzo kama tu atafutiwa kesi za kisiasa alizofunguliwa, kisa msimamo wake wa no reform no election, na pia kama chama kitafunguliwa huru kufanya shughuli zake za kisiasa na kichama, ambapo tayari tunaona chama kimeshafunguliwa huru na sasa wengi wanatolea macho kuachiwa kwa Tundu Lissu. Kumbuka Tundu Lissu ipo mahabusu magereza yapata mwaka mmoja na siku kadhaa sasa. Hapa ni Mseto Media na hii ndo taarifa ambayo wengi wamekuwa wakijadili. Tafadhali hakikisha usubscribe ili usio unapitwa na taarifa zetu, na tutakuwa tunakuletea hapa kila lile linalotokea kuhusu siasa, jamii, michezo na burudani. Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. Mseto Media, we connect everywhere.